Lovely in action here. Naam, ni mabao kutoka kwa Kelechi Iheanacho, mshambuliaji wa Nigeria, ambao yaliwapatia nafasi katika raundi ya nne Leicester City almaarufu Foxes katika dimba la FA. Tuangalie mechi ambazo zitakaragazwa hii leo. Ni mechi gani ambazo zitachezwa leo katika dimba la FA raundi ya tatu? Kumbuka ni timu ambazo ziliambulia sare kwenye mechi za mkondo wa kwanza, ikabidi mechi zirudiwe hii leo usiku, ikiwemo Chelsea watakuwa wakicheza nyumbani dhidi ya Norwich City. Tuangalie mechi za leo ni gani? Chelsea dhidi ya Norwich City, Mukangai, kwanza mashabiki wanauliza kama ni mechi ambayo mtatangaza, alafu unaona itaenda upande gani? Majali watatangaza kwenye Radio Maisha ni kwamba kila mechi, kila tukio, kila yani tuseme kwamba matukio kila dakika, nukta na sekunde kwenye Radio Maisha kwa matangazo sports tutakuwa naonesha. Kwa hivyo majaliwa ngani mechi ambayo utajua kwamba itakuwa timu moja one sided, lakini tutatangaza kwa sababu ya mashabiki wa Chelsea. Naam. Inaenda upande gani? Chelsea utaweza kuwapiga Norwich. Vote vile kwa sababu ligi ishaenda. Kichwa. Kichwa upe Chelsea kichwa kwa sababu ligi ishaenda FA. Ndio hiyo hasa pekee ndilo tumaini lao. Kama ni Carabao, Wenger atawapiga vibaya sana. Kwa hivyo tumaini lao ni FA. Swansea watakuwa nyumbani dhidi ya Wolverhampton. Swansea City itakuwa mechi nzuri kwao na nafasi kubwa kushinda. Angalia mechi ya mkondo kwanza ulivyocheza. Kwa hivyo naipa nafasi kubwa sana Swansea hapa kuweza kufuzu katika hatua ya nne bora ya dimba la FA. Na mwisho kabisa, Wigan Athletics watawalika Bournemouth. Wigan ni miongoni mwa timu ambazo ilikuwa mwaka 2013 kama sijakosea, waliwaduaza Man City. Man City na nakumbuka walicheza na Arsenal katika mwaka 2015 kwenye finali, wakafungwa extra time na Sanchez. Kwa hivyo ukiangalia mechi ya timu ambayo inajiamini sana. Na ukiangalia mechi ya mkondo kwanza waliachana kwa suluhu. Ishara kwamba hii mechi itaumiza wekezaji usiku wa leo. Baada ya Bournemouth kumwangusha Wenger weekendi, wengi wanahisi kwamba anaweza kumpiga Wigan. Kumradhi. Lakini ni kwamba ni mechi ambayo Wigan itaweza kumpiga Bournemouth. Naam. Vovote vile hata si kwenda extra time, itakuwa full time. Bournemouth inampiga, inampigwa na Wigan. Na dimba la FA unaweza zungumziaje, timu gani? Kwa hiyo Chelsea, Arsenal tayari wamehama raundi ya tatu, Manchester United bado wamo, Man City, Chelsea, ni kikombe ambacho kina ushindani mkubwa msimu huu. Ni tamu, ukiangalia ni kwamba mabingwa watetezi Arsenal kule kusosoka kwa Mr. Karanja, kwa maana Arsene Wenger kumezalisha njaa katika uwanja wa Emirates wakatolewa. Lakini tuangalie timu ya Man City, tuangalie Liverpool, tuangalie ya United, tuangalie Spurs. Ni dimba ambalo linafaa liangalie kwa uzito hata Chelsea hapo ndani. Lakini naipigia upatu sana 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 mwaka huu Liverpool. Wameenda misimu mingi na Klopp aliahidi kwamba msimu huu kumaliza nne bora haitoshi, mpaka angalau atoke na kitu. Kwa hivyo kumradhi si Liverpool, kumradhi ni wakati ambao utamwangalia Jose Mourinho. Msimu wake wa pili katika ligi ya Uingereza, ligi ndio yameza mate ikiwa na Man City. Kwa hivyo ni dimba ambalo lazima kwamba ataweza kulishinda. Tukimalizia rafa mbili tatu ambazo ziko upande wako. Zipo nyingi kadhaa. Nashukuru sana Papa Eliud Akanga, anasema kwamba anafanyia kipindi. Angependa kujua hii sare ni kama dola ngapi, nda hilo nitamwona pembeni. Kisha Kellen Eshimuli akiwa Mombasa yupo ndani anafadia moja kwa moja, na hali kadhalika kumsaa bila kumsahau Eva Labo akiwa sehemu za Bomet anafadia moja kwa moja, na wa mwisho hapa ni msichana kwa jina la Sharon akiwa mtaa wa Maringo papa hapa Nairobi yupo ndani moja kwa moja, wote wanatazama kipindi hiki cha Zilizala Viwanjani. Na asante sana George Ayonga kutoka Bunyala, barabara ya Bunyala hapa Nairobi, anasema kuhusiana na Sanchez Mukangai ameizungumzia. Jackson Bwakali nikiwa Tabo Maniu bado wako kwa FA Cup. Kwa majina kijana huyu anajulikana kama Carl Peters. Jina la pili. Asante sana Zilizala kwa habari zenu za michezo. Dennis kutoka Mwea, shukrani sana. Jackton Bwakali, nimesoma rafu yako. Show iko juu, nawakilisha nikiwa Kisumu kusema jina. Yusuf kutoka Bisunu nawapata loud and clear. Ni Mwaboza kutoka Miatani. Hongera kwa wana uga wote. Shukrani sana. Maxi natazama kutoka Nairobi. Zilizala mko juu sana, nawapata vizuri. Tabo Jackton Bwakali, Vincent Osindi nawapata kutoka Kawangware, Babanora akaikando na Sanchez. Yeah, asante sana. Ibrahim Show iko juu. Josephat De Bruyne nikiwa Kidhunguri, nipe transfer Man City. Asante sana Adikatel na pia Jason kutoka Nyeri. Shukrani sana kwa leo tulofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Kwa niaba ya mwenzangu Steven Mukangai apiga picha shirikia sauti na wale wote walofanikisha makala ya leo, mimi ni Abula Ahmed, tukutane tena kesho pamoja na Maulana Honezimo Papa.